kwenda hewani ni kikao cha hoja. Tulikuwa nao wiki jana, mengi yamesemwa tangu wakati huo hadi leo. Ikumbuke kwamba mambo mengi sana yamefanyika. Kubwa zaidi ilikuwa ni hotuba ya rais tuliachia pale mahojiano. Na leo hii tena tupo kuzungumzia masuala haya ya kisiasa, ya kiuchumi, maendeleo. Ripoti mbalimbali zimetolewa. Kikao cha hoja, makala ni ya tarehe 26 mwezi Novemba mwaka 2025. Ina maana kwamba mwaka unasonga mbio sana, ni kama unasukuma uishe. Ni saa 1 na dakika 39 ndani ya Radio 47. Tunakwenda hadi saa 3 usiku kwa saa zetu za Afrika Mashariki. Kwa hivyo popote ukiwa kote nchini, Radio 47 inatamba kutamba. Tutakuwa na kushirikisha katika masuala haya kwa sababu yanakuhusu na yananihusu. Na hivyo yakituhusu basi yanaweza kutuathiri kwa njia moja au nyingine. Muhimu zaidi leo hii ni kuhusiana na masuala ya chaguzi ndogo. Maeneo 22 kunafanyika uchaguzi. IBC imesema mambo shwari. Tume ya ile NPS, huduma ya taifa ya polisi, imesema kwamba pia wako tayari kutoa ulinzi wa kutosha. Kauli mbalimbali zimetolewa na viongozi wa upande wa serikali na upande wa upinzani, hasa sana chaguzi ndogo upande wa Mbeere Kaskazini, upande wa Malava kule Kasipul, ambapo kuna kidogo kivangaito kikali sana kuhusiana na huu uchaguzi. Yani upinzani ni mkubwa mno. Je, haya masuala yote yanakuhusu vipi? Tutakuwa nazungumzia tukilenga uchaguzi mkuu mwaka 2027. Pia takriban vyama vipya 25 vya kisiasa vimepata usajili wa muda katika kipindi cha miezi michache iliyopita, huku vingine zaidi ya 30 vikiwasilisha maombi ya kusajiliwa kabla ya uchaguzi mkuu 2027. Hizi mbio za kusajili vyama vipya inaashiria wasiwasi kuongezeka katika ulingo wa kisiasa. Na pia tumemwona Maraga akisema kwamba atahamia upande wa Kalonzo Musyoka na kina Gachagua. Anasema upande wa serikali kidogo haendi kule. Hii inakuwa na mizani ipi kisiasa? Na pia ndoa ya chama cha UDA na ODM kidogo inayumba, kwa sababu kuna baadhi ambao wanatoa cheche kali. Wako katika chama kimoja lakini wanasema siasa is all about conflicts. Tutakuwa naangazia hayo. Pia nakuwa nakupa kauli kuhusiana na ule uchaguzi wa Mbeere Kaskazini. Gachagua amesema nini? Anaitwa naibu wa rais Kithure Kindiki pia amekuwa akizungumza. Je, walimuintroduce kwa siasa ama ni profesa tu wa kutekeleza mambo? Katika masuala ya kiusalama tuliona alikuwa anachapa kazi kimya kimya, lakini sasa hivi yako on the limelight. Anasema wewe Goliati, nitapita na wewe. Na kuzungumzia masuala haya nitakuwa na wageni wangu studioni, japo kuna mmoja atakuwa anazungumza kwenye line zangu za simu hapa studioni. Na niko na Nicholas Wanjala, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, yuko upande wa Trans Nzoia, atakuwa anazungumza. Nikumbuka kwamba tukwenda Trans Nzoia kwa sababu ya gavana Natembeya amepokonywa walinzi, hasa sana kuhusiana na hizi chaguzi ndogo. Vurugu zilitokea kule Kabuchai. Alafu niko na Nicholas, anaitwa Innocent Paluget, wanamuona sana kwenye masuala ya runinga kule TV47. Leo yuko hapa, ni mtaalamu wa masuala ya maendeleo, na Joseph Kilonzo, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, anasema yeye ni strategist. Sijui ana strategize vitu gani. Tutakuwa tunaangalia naye masuala haya. Msikilizaji, wiki hii kumekuwa na habari nyingi tu nzuri na pia mbaya ambazo zimetokea leo hii kuhusiana na pengo la maskini na tajiri linazidi kupanuka zaidi. Lakini tukianzia habari nzuri ni kuhusiana na tume ya huduma za walimu TSC imetangaza nafasi 9159 za kazi. Hizi nafasi unajua zinahusu nini? Kuna walimu waliostaafu, wengine wakajiuzulu, wengine wakaga dunia. Kwa hivyo watakuwa replaced. Na kumbuka kwamba wale wa JSS ambao waliandikwa kwa kandarasi ile ya wanaitwa walimu wanagenzi inakamilika Disemba. Je, watapewa kandarasi ya kudumu? Kwa sababu pia idadi ya wanafunzi inaendelea kuongezeka sana, kwa sababu tunazungumzia 1.1 million. Hao wanafunzi wengi sana ambao wanatoka grade 9 wanaenda grade 10. Kwa hivyo ni afueni sana. Alafu kubwa zaidi leo hii ni kuhusiana na Benki ya Dunia. Huyo ni gavana amezungumza, Dr. Kamau Thunge ameonya kwamba Kenya inaweza kutatizika kulipa madeni yake ya umma yanayoongezeka, ambayo kwa sasa ni yamefikia trilioni 11.8, 11.8 trillion. Haya masuala tutakuwa nabainisha hapa na wachanganuzi. Alafu haya yanajiri wakati ambapo shirika la kimataifa la Oxfam limetoa ripoti kuhusu hali ya kiuchumi nchini. Imeonya kwamba pengo la kiuchumi limefikia kiwango cha kutisha.
Hiyo si jambo hata la kuchekea. Anasema kulingana na ripoti hiyo, Wakenya 12 matajiri zaidi sasa wanamiliki utajiri mkubwa kuliko jumla ya wananchi milioni 43. Matajiri 12 wanamiliki utajiri mkubwa zaidi kuliko jumla ya wananchi milioni 43. Pigia mstari hilo. Tutakuwa naangalia mwaka 2019 na mwaka 2023 asilimia zilikuwa vipi. Tutaweka hizo zote into perspective. Vile vile mwaka 2014 ilikuwa vipi, asilimia 71. Alafu tutakuwa naangalia kidogo kwenye shughuli zilifanyika wiki hii. Shughuli ya upanuzi wa reli iko pale ya kisasa SGR kutoka Naivasha hadi Kampala, Rwanda hadi katika mpaka wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Itaanza mapema mwaka ujao. Pia rais ametangaza mikakati mikubwa sana kuhusiana na ujenzi wa barabara. Kuna deni, wage bill, na pia kuna masuala ya maendeleo. Nimezungumza pia na Charles Karisa kuhusiana na hilo. Kwa nini rais akaamua kuleta mswada wa kuwa na hazina ya serikali? Na pia tumeambiwa kwamba pato la taifa GDP limekuwa kwa viwango vikubwa. Lakini je, mbona hili pato jumla linapokuwa mfukoni mwa mwananchi bado hamna hela? Tutakuwa nabainisha hilo. Anaitwa Joseph Kilonzo atakuwa anazungumza vile vile. Mgeni wangu hapa studioni anaitwa Innocent atakuwa anaweka bayana masuala haya. Kwa hivyo ni badala ya kuandikia mate na wino upo, tuanze moja kwa moja na Innocent. Naam. Unajua umezoea kwenye runinga. Karibu sana katika studio zetu. Nashukuru sana. Na pia upande huu namuona Joseph Kilonzo. Asante. Mbona sikupate vizuri? Shukrani kwa mtu kuona tunafaa kukaa hapa na wewe leo. Tuweze kuelimisha wananchi kwa mambo ya kisiasa. Okay. Patrick atakuwa anaangalia mambo vipi kuhusiana na hiyo mic yako, lakini hamna tatizo. Labda tuanze na jina lako kidogo linakaa Innocent yangu iko vipi? Yako uko sawa. Tuanze moja kwa moja tu. Labda what do you make of IEBC kwa sasa hivi? Uchaguzi ndogo ni kesho. Na umeona maandalizi ya chaguzi hizi namna ilivyokuwa. IEBC ni ya kwanza. Tunaelekea wapiga kura wanaelekea vituoni hapo kesho kupiga kura. Labda pia semi mbalimbali zimetolewa, nitakuwa naziweka hapo baadaye. Unaipa asilimia ngapi IEBC kuhusiana na haya matayarisho? Na pia NPS imetoa hakikisho la kiusalama. Asante. Ya kwanza, kwa majina naitwa Innocent Kipkemboi Paluget. Mimi ni mkaaji wa Trans Nzoia County, na nataka niseme kwanza asante kwa kutualika studio leo. Karibu sana. Leo nimefurahi vile ulisema hii ni mara yangu ya kwanza. Nafikiri hapa Radio 47. Nimekuwa kwenye runinga mara nyingi, na nashukuru leo kwamba nimekuja upande huu mwingine. Naam, karibu sana. Unajua kwanza IEBC, kuna watu wengi hata wajui kwamba IEBC ule mkurugenzi wao ni nani. Wengine bado wanafikiri ni Chebukati. Wengine bado wanafikiri ni wale wa zamani. Erastus Ethekon. Wengine sasa ndio leo labda kuna mwenye amesikia saizi kwamba anaitwa Erastus Ethekon Edong. Hiyo ni mtu ambaye hajulikani kwa watu wengi. Ukweli. Na unajua mara nyingi tumekuwa tukilia sana kwamba tunataka wale watu wanaitwa technocrats. Those people who talk less and they do more. Unaona? Sasa ndio nimefurahi. Nisiwezi hata sitaki niseme kwamba nitawapea asilimia yote. Maana yake tutafanya ile inaitwa marking ya kazi yao baada ya uchaguzi. Okay. Lakini so far kwa preparedness, yes, naweza sema naweza wapea asilimia 8. 8 out of 10. Kidogo sana bwana. 8 kwa 10. 8 kwa 10. 8 kwa 10. Okay. 8 out of 10 actually. Kwa sababu hii ni commission mpya. Unajua hata mtoto ukimbadilishia shule, hata kama unajua alikuwa anaanguka kwa ile nyingine, hapa unaweka imani kama mzazi. Sasa this time round unajua hapa kwa sababu nimebadilisha environment na saizi tuna new commissioners. Nafikiria kwamba we will see a very big difference. Okay. Kwa masuala ya IEBC. Kura ina mambo mengi. There are so many dynamics ambayo ina surround mambo ya elections. Haikuangi tu kupiga kura
na kutoka. Kuna mambo mengi zaidi ya hiyo. Preparedness, there's billions of money that has to be used. Ukiangalia sasa kama constituency level, ukienda county level, because we have one election ya Baringo which is an entire county. It takes money. Na mara nyingi tumekuwa na issues related ya kwamba hii pesa yote ambayo inatumika kwanza ni taxpayers money. Inafaa kukienda mbele pale kukuwe na mjadala ya kwamba elections ikitokea hizi midterm, hizi za katikati, kuna njia ambazo tunaweza zitumia kwamba ikuwe cost effective, kwamba ile pesa ambayo inatumika irudi chini kidogo. But nafurahia kwamba waliweza kuzunguka na watu wengi wako aware of the elections. Kitu ya maana hapo ni kitu inaitwa turnout. Saa zingine unaweza tengeneza kura lakini upate a very low turnout, kama ya kule Tanzania ambayo kesho utaambiwa kwamba umepata 90% lakini wapiga kura walikuwa wangapi? Walikuwa 10. So tunataka tuhakikisha kwamba tunawaambia wananchi wajitokeze so that we have a bigger turnout. Because IBC they have done their part. Wamefikisha ballot papers, wamefikisha wale makomishona wako, returning officers wako, everything is set. It is upon now au wananchi wafanye nini? Wajitokeze. And then from there hao wakishaenda turudi tumulike sasa IBC. Tuhakikisha sasa kwamba wanatupatia a credible elections. Kwa kawaida by elections watu hawajitokezi wengi sana. Hiyo ndio shida. Ndio maana because hizi ziko very heated. Ukiona kama kule Mbeere, kama kule pia Malava ambapo gavana wangu amekuwa akifanya kule, nafikiri hata angetafutiwa mke kule. Ndio nawekewe nyumba nyingine so that apige kambi zaidi. Sasa shikilia hapo kidogo. Ndio tunaanza msikilizaje. What are you strategizing? Karibu sana. Asante. Nami wacha nichukulie mahali mwenzangu ameachia na niseme ya kwamba umeuliza kuhusu vile wamejitayarisha. The preparation kuanzia ibuniwe alafu wanaingia tu hivi by election ndo hizo. So wacha niseme tunaweza wapea 9 point close to complete. Kwa vile wamepewa kila kitu, material wako nayo, treasury imewapea pesa, na wako tayari. Wajua, in fact we can even give them 10 because hawajasema kuna mahali wanajitayarisha. Security wamepewa, officials wako trained, everything is on the ground. Now the next question is sasa ni wananchi sasa watachukulia kutoka hapo. How they present themselves pale kwa ballot na their perceptions. Of course tumekuwa tu tukiona ABC ni kama vile tu alisema, tukiona ABC tunaona Chebukati. Lakini sasa tuko na Rastas. Sasa challenge yenyewe iko sasa kwa upande wa kujitayarisha wako sawa. Na wameconfirm leo, wameconfirm hata pesa wamepewa na treasury. Na wana officials wako ground. So ni kungojea sasa kesho waanze kazi. Na challenge kidogo inaweza kuwa kwa security, lakini hiyo pia wamehakikisha they coordinate with the police. Kwa sababu wamesema polisi wawili watakuwa kwenye kila kituo cha kupigia kura. Na from our history tumeona kunanga furugu pale kwa polling. Na kuanga inamaniwa na polisi. Kweli. That one we know. So tunajua in terms of security kama ni furugu itakuwa huko nje. Lakini sio kwa polling. Sasa yetu ni kungojea kesho tuone matokeo na tuone ni upande gani wananchi wamependelea. Na pia tutakuwa naangalia voter turnout Yes. Because mostly by elections voter turnout inakuwa very low. But sahi zinaweza kuwa sawa. Unajua zimekuwa na because of the teams, one term, two term. Kuna hit. Na kila timu imejaribu umeona hata before wafungiwe walikuwa wamefika mahali now it's door to door. Convincing people sasa na upande Mbere. Exactly. Na hata side ile nyingine. Na hata Ukambani unapata ile ward ya Mumbuni siasa inapigwa ni kama ni governor anachaguliwa. So kwa hiyo moto ya one term two term kidogo naona kutakuwa itachochea voter turnout itaongezeka hiyo. Alafu kumekuwa na kauli zinatolewa kule upande wa Mbere kaskazini. Watu wanauliza vipi
naibu wa rais Kithure Kindiki, unajua amekuwa mtu mnyamavu na ulisema tukianza kwamba technocrats. Nasema ni technocrats. Unleash sasa ile the beast yake ya kisiasa. Yes. Acha tusikize moja ya kauli yake. Wewe Goliathi, umetisha watu siku mingi. Ati yeye ndiye anatoka mahali kuna kura mingi. Ati kura ya pande ni kipula kidogo. Wewe Goliathi, mene tekele upasini. Your time is up. Funga virago urudi nyumbani. Nafikiri hiyo ni sura mpya ya What do you make of that statement? Nafikiri ni sura mpya yake naibu wa rais. Kwa sababu pia unajua lazima ajitete. Na hapo ni nyumbani. Kwa sababu namwangalia Kindiki ni kama Oparanya, ni kama baadhi ya viongozi ambao ni wenyemavu sana. Kwa sasa nyuma ya pazia wanapiga kazi, lakini ikifika ile stage sasa ya kufanya kampeni kidogo unajua inawalemea. Hii sura mpya ambayo ametuonyesha ni ambayo hata mimi sikuwa nina expect. Although nilikuwa nimeshaanza kuona dalili pale alipoanza kusema fire si fire, ni fire. Nikaanza kujua, unajua kila binadamu ameundwa na ile inaitwa instincts yenye adrenaline na kick in case of danger. Sasa yeye mwenyewe ameona hapa niko hali hatarini. Hapa ni nyumbani. Na nikipoteza hapa nyumbani, hakuna mahali pengine penye mimi nitasema kwamba nitawaambia nini watu. Ukweli yeye na Musalia Mudavadi wanaangaliwa sana. Kabisa kwa karibu, hata Mbere na Malava. Naweza sema Musalia anaweza wekwa kando kidogo kwa sababu kule kumekuwa na Faruk ameenda mpaka akaongea lugha zote za upande ule. Anaongea Kikabrasa, anaongea Kiluya, anaongea Maragoli. Nimemsikia. Na huko kumekuwa na watu wengi ambao wamejaribu kusaidiana na yeye, mwaso viongozi wa bonde la ufa. Lakini hapa Mbere inafaa at least labda Kilonzo tukimalizia tu kwa sababu tunarudi awamu ya pili sasa ndio tufungue tukimaliza masuala ya by election kesho. Yale naweza sema about Kindiki yuko sawa. Na umeona kwa siasa you attack kulingana na ile attack umepewa na opponent. Ikianza tuliona Mbere yule wa Modende ako sawa, it's like a loner because wengine wali withdraw kama wa DCP na wengine so wakabakie na Karishi. But sasa imefika mahali hata mizani wanatutolea ile mikakati, tunaona percentage inaachana na 10 so hapo unajua lazima ujikaze. Na tukirudi kwa Kindiki, nakumbuka hata Gachagua ilibidi hata Ruto ilifike mahali ya mjibu. Kuna vile after impeachment hakutaka mambo yake na kumuongelelea. But ile force ya one time vile ilikuja ikafika mahali aende sasa na mjibu. Sasa hata Kindiki pia amefika hapo akaona hii sasa pia ndio atulize hii moto. Anahitaji pia achemke kidogo. Kumbuka kwamba najichopeka viatu vyake Liz Mtuku ambaye amebana na shughuli mbalimbali za kikazi. Kwa hivyo tunaendelea mbele. Awamu ya kwanza tulizungumzia kuhusu asilimia ngapi ambayo unaipa IEBC katika maandalizi ya uchaguzi. Hatutazungumzia sana kwa sababu shughuli yenyewe ni kesho. Hatuwezi kuingia ndani zaidi kwa sababu pia sheria nayo ni msumene na kata mbele na nyuma. Kwa hivyo tunasubiri uchaguzi uendelee hapo kesho, ambapo wapiga kura watakuwa wanafumkana kwenye vituo mbalimbali vya kupigia kura katika maeneo 22 nchini. Innocent ameipa 8 out of 10, alafu Joseph Kilonzo is very generous, ameipa 10 out of 10. Sema tuseme tu 10 out of 10. Kwa hivyo tunarejea tena msikilizaji, na swala hilo tunaliweka kando. Wacha tuzame katika masuala mengine. Kumbuka kwamba nilikuwa nimekuarifu kwamba pia tunaye Nicholas Onjala ambaye yuko upande wa Trans Nzoia. Pia tutakuwa tunamshirikisha katika mdahalo huu mzima. Muhimu zaidi tukirejea katika awamu hii, pia kumbuka nitakuwa na kushirikisha kupitia nambari zetu za simu ambazo ni 0793 047 047 na pia 0783 047 047. Unaweza tufuata katika mitandao yetu ya kijamii X @radio47_Kenya, Instagram, pale Facebook ukurasa uliothibitishwa, alafu itapendeza zaidi nitakuwa na kusoma kuhusiana na mchango wako. Pia simu nitakuwa nazishika hapo baadaye. Sasa basi, wageni wangu tayari walishajitambulisha, sitaji tena kuwatambulisha. Awamu ya pili ya mdahalo huu tunaoifungua kuhusiana na Rais William Ruto alikuwa na hotuba kwa bunge la kitaifa, ni hitaji la kikatiba, akaweza kufanya hivyo. Then kulikuwa na penye nyingi sana wa viongozi mbalimbali wanazungumza.
hasa sana kuhusiana na mipango ya maendeleo ya miaka ijayo. Sema kwamba ili Kenya, mjadala kuhusiana na safari ya kuelekea Singapore ukaanzia pale. Wengi wanaona kwamba hii ni ndoto tu ama itakuja kutimia, lakini hakuna chochote kiwezekani chini ya jua. Ikiwa mnaamini na pia viongozi wakiwa na nia moja, basi inawezekana. Inaweza kuwa rais ndio ana nia lakini hao wengine kidogo hawana nia. You might have a vision, but not all people will help you carry the vision. Ni wachache sana. Kwa hivyo rais alianza kwa kusema kwamba muhimu zaidi alitia saini mswada wa hazina ya kitaifa ya miundombinu kuwa sheria ili kufungua ukuaji wa muda mrefu, kupunguza tofauti ya kimaeneo na kuweka Kenya katika kitovu cha kiuchumi katika ukanda huu. Na rais kutia saini mswada huo kuwa sheria kutawezesha kuanzishwa kwa hazina ya kitaifa ya miundombinu. Hatua inalenga kuharakisha maendeleo makubwa katika sekta ya uchukuzi, unyunyuziaji mashamba maji na uzalishaji wa nishati kote nchini. Yani huwezi zungumzia industrialization na hakuna nishati ya kutosha. Umeme ambao tunatumia nchini kidogo hautoshi. Huwezi zungumzia kuhusu masuala ya uzalishaji wa chakula if we depend on rain-fed agriculture, kwa sababu mashamba yetu ni mazuri, mchanga ni mzuri, hali ya anga kidogo ndio inasumbua. Maeneo mengine kidogo wana mchanga mzuri, hawana maji. Kwa hivyo rais akasema hatuhitaji mvua, tunahitaji maji na si mvua ni maji. Alafu uchukuzi, ndio tunafaa tuvutie wawekezaji zaidi, lakini barabara zetu kidogo nyingi hazipendezi. Kwa hivyo mjadala mkubwa ukajitokeza pale kuhusiana na kutengeneza barabara. Hasa na siku ya Ijumaa hii, by the way, on 28th atakuwa anazindua ujenzi wa barabara ya Rironi Mau Summit kwenda paka Nakuru, Rironi, Nakuru, Mau Summit. Alafu itatoka pale Mau Summit ielekee Eldoret hadi Malaba. Na pia upanuzi wa barabara ya kuanzia Muthaiga, Kiambu Road hii kwenda paka Duberi. Kwa hivyo ni miradi mikubwa ambayo rais alizungumzia, na pia sauti yake kwa hapa. We will establish the National Infrastructure Fund, whose architecture will be underpinned by the reforms in the Government-Owned Enterprises Bill passed by this August House that I will sign into law. This fund is the strategic solution that will provide a framework to innovatively scale up our resources to match our ambition. Naam, rais amezungumza kuhusiana na hilo. Nitakuwa napata kauli zenyu kuhusiana na hilo pia, alafu nitakuwa namleta mchambuzi wa masuala ya kiuchumi alizungumziaje kuhusu hilo, kwa sababu anasema hii miradi inatekelezwa bila kutoza mwananchi kodi zaidi, kwa sababu hii hazina itakuwa na fedha na tayari Benki ya Dunia imeunga mkono, inasema tuko tayari kutoa pesa. Shida imekuwa ni kwamba taifa lina deni linalipa ambalo ni trilioni 11.8. Gavana wa Benki Kuu ya Dunia amezungumza pale ya humu nchini amezungumza kuhusiana na hilo deni. Na upande huu pia kuna wage bill. Kwa hivyo tunajipata pabaya sana, na mlipa kodi naye hataki kutozwa kodi zaidi. Kwa hivyo pesa zinatoka wapi za maendeleo? Kwa kawaida serikali hutoa pesa kulingana na kodi inayotoza, either grants na pia ufadhili. Ufadhili siku hizi haupo, na pia grants they had to come by. Kwa hivyo inakuwa sasa serikali sasa ikue creative kupitia hii hazina. Labda ni mlete anaitwa Nicholas Wanjala kutoka upande wa Trans Nzoia. Kama unanipata Nicholas, unanipata? Nakupata loud and clear. Natumai unanipata pia. Pia nakupata vizuri sana. Labda upande wa Trans Nzoia mambo vipi? Naona gavana wako kidogo amenyang'anywa walinzi, lakini huko tumeshatoka. Trans Nzoia kuzuri, kumenyamaza, kumetulia. Naam. Kuna utulivu mwingi hapa. Lakini wasiwasi wetu ni kuwa gavana wetu amenyang'anywa walinzi. Na ni tukio moja ambalo linaonyesha uoga wa serikali. Unajua serikali ikionyesha uoga kwa mtu mmoja ambaye ni governor, alafu kesho anaingia katika uchaguzi, unazoona kuwa wanamshike, wameogopa tayari. Na ni wazi kuwa basi inatembea anaenda kuwabwaga, especially wameweka machinery zote kule Malava ili kupata kile kiti cha Malava, lakini kwa sababu wamemlemea anatembea sana, wamempa umaarufu zaidi. Mheshimiwa Wanjala, kwa kiwango hicho
kwa kiwango hicho wanaenda kumpatia kura zaidi kesho, ile ambayo tunaita sympathy votes. Wale watu ambao walikuwa labda wanapingamizi kidogo, ateate 50-50, wajua watampigia nani, Ndaku ama Panyako, kesho wanamvulia Panyako kofia kwa sababu anatembea. Mheshimiwa, serikali imeogopa. Utashangaa sana ukisema imeogopa, utashangaa. Wanasema wengine watavuja radio zao. Okay, tuende moja kwa moja kwa hii hazina ambayo ilibuniwa na serikali, hazina ya kitaifa ya miundombinu. Baada ya rais kutoa hotuba kwa bunge, akasema kwamba atabuni hii hazina kwa sababu taifa linahitaji 5 trillion kutekeleza hii miradi ya maendeleo kuelekea safari ya Singapore. What do you make of this statement, dear President? The idea is good. Yes. The idea is very good. Kwa sababu, mataifa ambayo yamekuwa sana, ukiangalia Japan, ukiangalia Saudi Arabia, ukiangalia China yenyewe, ukiangalia Qatar, wametumia mbinu hiyo ili kujiwezesha kuunda miundo misingi, na wameenda mbali sana kutumia mbinu hii. Hiyo National Infrastructure Fund. Mimi sina shida nayo. Shida moja ambayo niko nayo na sisi wa Kenya ni kuwa tunasahau haraka sana. Rais alitoa maoni yake ambayo yalikuwa mazuri sana. Kwangu ambayo nilikuwa naona ni campaign mood. Sijui kama alikuwa anajaribu kuconvince wabunge wampatie 2 term, because baada ya kusema hayo waliamka na kusema 2 term. Tunafaa kujiangalia mwanzo, kujiuliza maswali. Ni pesa ngapi? Unajua sisi kama wa Kenya, in our budget kila mwaka we are told we lose 700 billion in corruption. Pesa ambayo haiendi kufanya chochote. 700 billion. Sasa mimi kwangu tu ni kiuraisi, ukichukua 5.5, say 5.6 divide by 700 billion hiyo ambayo anataka, in less than 8 years itakuwa tumetoa hiyo pesa. 5 point something trillion, because we are losing money in corruption. Sasa ukiangalia mataifa ambayo yalikwishaendelea kutumia hiyo National Infrastructure Fund, ni kuwa kuna kitu moja waliweka mbele. Singapore ikiwa pale, Malaysia ikiwa pale, waliweka kando corruption. Kitu ambacho rais hakuongelea siku hiyo ni vipi tunaenda kupigana na huyu nduli anaitwa ufisadi. Kwa sababu hata katika serikali yake hii, ufisadi ndiye inatumaliza sana. Pesa zinakopwa ndio, tuna madeni makubwa ndio, lakini hela hizi zilikuwa zinaenda wapi? Zilikuwa zinafanya miradi ipi? Hatukuambiwa, hatujajua madeni tunayolipa ni yapi. So corruption is our main enemy. Until the president now comes up with a national policy ya corruption, kusema to put corruption as treason. Mtu yote anahusika na corruption, ikue kwa mfano China, ukipatikana na ufisadi unanyongwa. Japan the same, hata mtu anajitoa uhai kwa sababu ya aibu. Ukiangalia Singapore the same. Sasa sisi tunataka kuwaiga wale, lakini hatutaki kufuata njia waliofuata. Tunataka kuwaiga kwa mdomo, hatutaki kufuata njia waliofuata. Corruption ndio shida. Unless we deal with corruption fast. Even now, kwa wakati huu ambao Kenya kabla hata kuunda National Infrastructure Fund, tukideal tu na corruption mwanzo, tutakuwa na nafasi kubwa zaidi kutoza watu ushuru mkubwa, na tukafanya kazi nyingi na zile pesa ambazo zinapotelea katika corruption. Mwanzo angalia vile corruption inakula. Kwa mfano ile ujenzi wa barabara reli kutoka Mombasa kuja Nairobi. The first part it was 250 billion. Unakumbuka wakati Kibaki alikuwa ametengeneza hiyo plan, it was 250 billion. Hawa jamaa wawili walipokuja ambaye ni Uhuru Kenyatta na Rais Ruto ambaye yuko saizi, wali inflate your budget from 250 billion to 400 and something billion. Sasa hizo pesa zilikuwa zinaenda kwa mfuko wa nani? Hayo mambo hata saa hizi tukisema tunaunda hiyo National Infrastructure Fund, but still waende kufanya mambo ambayo wanafanya inflating budgets, inflating ile budgetary projects, still will be wallowing the valley of despair. Tutakuwa tunazunguka pale tu tukijipromise, kujipatia ile hopes kuwa tunaelekea kuwa kama Singapore, lakini hatutafika pale mpaka tukabiliane na ufisadi. Langu ninaona kubwa sana, rais angesema kwanza tukabiliane na ufisadi, tumalize kwanza. Of course hatutamaliza, bring it to the minimum. Tuwe tunapoteza maybe 1 billion 2 billion per year in corruption rather than losing 700 billion in corruption. Bas tutakuwa tunaelekea katika mwelekeo mzuri wa kufanya maendeleo ambayo tunataka. Lakini haya yote kwangu ni ndoto tu. Shikilia hapo.
Anasema itakuwa ni ndoto tu. Hii kwenda Singapore ni ndoto tu. Shikilia hapo bwana Nicholas, narejea kwako kuhusiana na viwango vya umaskini na pengo kati ya matajiri na maskini linaendelea kupanuka zaidi. Ndakuwa napata pia kauli yako kuhusiana na hilo, na upande wa Trans Nzoia pia tutakwenda tupatia tathmini ilivyo katika swala hilo, kwa sababu pia huko kuna tatizo. Hii statistics ambayo imetolewa na Oxfam inakuhusu sana, kwa hivyo narejea kwako. Labda bwana Innocent, what do you make of the statement ya president kuhusiana na hii hazina ya kitaifa ya miundombinu, ikizingatiwa kwamba kuna deni la taifa upande huu na pia wage bill iko juu, tunatumia 75% kulipa mishahara badala ya kufanya maendeleo? Ya kwanza wanasema safari ya kesho upangwa leo, na unajua msafiri ni aliye bandarini. Nafikiri rais amejaribu kuonyesha kwamba ako na ile nia. Najua first of all ndio ufike pale unataka kwenda kwa maisha. There has to be a desire. Lazima kuwe na nia. Na rais ameonyesha kwamba ako na nia ya kutransform the country. There's that vision. There is. Okay. Inaitwa blueprint ama tunaweza ita hiyo vision ya kubadilisha nchi. Na nimefurahia kwamba kila mara anapenda kutumia hiyo jina ya Singapore. Kwa sababu Singapore na Kenya tuko almost age mates. Tulipata uhuru miaka kama the same. Yes. Na wao walijipanga using the same tactics ambazo rais kwa sababu 1960 ilikuwa Singapore ilikuwa taifa maskini mno. Tulikuwa sawa. Tulikuwa at the same level. But wakapata kuweka kwamba zile mikakati ambazo ziliweza kuwafikisha mahali walipo saizi ambao wanaitwa first world. Unajua first world inamaanisha umepiga umaskini mpaka imetokomea kabisa. Na vile niliona sasa the national infrastructure, hii formula, hakuna formula nyingine ambayo inaweza tumika beyond hapo kukuamua taifa, kwa sababu taxes. Kuna rafiki yangu mmoja ambaye nilikuwa naongea na yeye, nikamwambia mimi naona Ruto anajaribu. Akaniambia unasema hivyo kwa sababu you don't have a salary. Akaniambia ungekuwa na payslip ungekuwa unajua. Nikajua kwamba pale tumefika hakuna vile tutasema tena tuguze yule payslip ama ile mfuko wa raia. Ni kweli ongeza tena taxes. Kwa sababu nikizungumza pia na wafanyakazi wengi tunafanya habari za biashara, wanasema siku hizi hatupokei mshahara, tunapokea change. Na ni kweli kwa sababu hiyo ndio the situation jinsi ilivyo. Unajua pia as much as tunasema ni vizuri kusema ukweli. Na ni vizuri pia kuweka kwamba kuna matumaini ya kwamba kesho itakuwa vyema. Sasa ukiangalia mabarabara, it has to start with roads. That is unaona vile rais alianza kutaja zile mabarabara ambazo anataka kuzidual. Mimi kwa upande wangu nilifurahi sana kwa sababu moja ni ambaye ingefaa ilifanywa kitambo. Hata sijui rais Uhuru alikuwa anafanya nini. Kibaki saa zingine unajua kuna marais tunawasifu, lakini by the time Ruto anamaliza tutakuwa tunatamani yangeendelea. Kwa sababu amesema dueling of the road, but where is the money? Sasa hapo kwa pesa ni lazima kukuwe na mazungumzo kuhusu mahali pesa ilipo. Kwa sababu hata wewe mwenyewe ukijiambia ndio nianzishe biashara fulani lazima niwe na milioni, utaanzisha kweli? Inamaanisha kwamba anzisha na ile kidogo ulio nayo. Ukisonga mbele kuna vile ingine itajipa, itapatikana as you go forward. Joseph Kilonzo ana smile. Ukiona hata kama tutajenga hii Arironi kilomita 100 na tu collapse hapo, tutajua kweli alijaribu akafika pale, pesa ikakosekana. Same to Thika Super Highway namna ilivyoanza tu. So unaona saizi imefika naelekea labda miaka zingine itaenda mpaka kule Isiolo, mpaka itokee kabisa mpaka mwisho kule Mandera. So the best thing ambaye amefanya ni ile kuianzisha, kwa sababu hiyo ndio kitega uchumi. Mimi nimeenda nchi nyingi za dunia. Nimekuwa Ujerumani, nimekuwa Uingereza, nimekuwa Marekani. Wacha nikwambie kusema ukweli, au watu Kenya iliwafanya wakaboom na wakasucceed ni infrastructure. Na ni barabara. Reli zilikuja hata baadaye. Au walianza na barabara na wakajenga super highways yenye ina lead to almost every city. Wali connect all towns and all cities ikakuwa kitu moja hivi. Ukitaka kutoka point A to point B ni very fast. Nakumbuka mimi nilikuwa naishi town moja, nafanya kazi ni kama naishi hapa ni kama naishi Nairobi, nafanya kazi Nakuru. Na naenda asubuhi na kurudi. Same to hii Kiambu Road asubuhi watu wanashikwa sana kwenye jam. Ndio maana tukiweza ku-rescue roads hakuna kitu kingine ambayo itatushinda tena Kenya. Kwa sababu hiyo ndio inafungua, it opens up the country na ina open up na ina open up watu. Masuala ya housing, the only thing ambayo mimi naweza sema kwamba ni changamoto kidogo ni kwa sababu Ruto anataka kukua combination ya Nelson Mandela, yani wale vigogo wote at once. Kwa sababu ukiona plan yake
anataka kuzifanya zote at once. Na mara nyingi ukitaka kufanya kitu ama vitu mingi mara moja, kuna zingine ambazo zinaweza kuponyoka ama zingine zisikuwe up to standard. Mimi ningekuwa yeye, ningeamua kwamba wacha nianguke na barabara, ama wacha nianguke na housing, na nihakikishe kwamba nimetoa kila Mkenya kwa slums. Lakini sasa kufanya zote, mimi nataka pia nijione hiyo miujiza ambayo itafanyika hadi zote zifanyike simultaneously. But up to tulipo amejaribu, na mimi siwezi sema kwamba ati nitampea 100%, kwa sababu unajua kukuwa rais ni kama kukuwa baba. Huwezi furahisha kila mtu. Kuna watu ambao hata uwafanyie nini, hata uwape pesa. Kumbuka kuna mara moja niliwahi uliza watu wangu wa kazi, nikamwambia nyinyi nikiwapea mshahara pesa ngapi mtaridhika? Wakaniambia tupee milioni. Pesa haitoshi bwana. Sasa nikawaangalia hivyo, akasema hata ukipewa milioni moja utasema ingekuwa milioni 2. Alisema hata ukinipa milioni haiwezi nitosha. Sasa nikajua so it means lazima ujue vile utajibudget with what is available. So shikilia pale. Bwana Joseph Kilonzo, umemsikia Innocent anasema kwamba rais angefanya moja kuwafaa wengi na hilo moja. Sasa hapo ndio pia na correct Kenyans. Na wanafikiria kurun inchi una run as per priorities. Inchi haipelekwi na priorities, inapelekwa na need. Hitaji. Barabara inahitajika, housing inahitajika, na masomo inahitajika. Na pesa ni kidogo. Investment inahitajika, good health inahitajika, na zote lazima zibebwe pamoja. Hatuwezi sema tuache tuzigatie health, tuachane na housing ama barabara. Zote zinaungana. Ukingojeka uweko ambulance, unataka barabara upite ufike kwa hospitali. So tutatengeneza hospitali na tuache barabara. Having said that, he is a great mind by the way. I like the way he is arguing. Na kuna hii notion iko na Wakenya. Perception ya kwamba we cannot do it. Na hiyo ndio inatukula kichwa peke yake. Inawezekana. Na raisi kidogo tumekuwa na raisi mwingine. I keep telling people he might be a prophetic president. Sababu hata vitu anatuambia unazikalia unaona haiwezekani. Kwa sababu wengine wamekuwa namwambia kwamba hope is also delayed disappointment. Anapea na hope sana. But sasa that is a good father. Unaelewa? Vile amesema mzazi. Exactly. Kuna mzazi atakwambia pita nitakupeleka shule. Na anakuambia nakupeleka starehe ama alliance. Lakini wewe mwenyewe mwanafunzi huoni matumaini. Uone matumaini sababu hata mnalalanga njaa. Lakini unapita anaenda anahangaika unapata alishakupeleka shule. Unaona? Hii kitu amesema for us to go first world anahitaji 5 trillion. Na akaielezea vizuri how we get there. Umeona tuko na challenge electricity. We are at 2300 megawatts. Yes. Tunahitaji over 10,000 for us to run the country proper. It's supposed to be the international standards. Mambarabara umeona zile kilometers yanasema around 22,000. Once we do that we are good as a country. Sasa kuna mtu wako Kisina ni mkulima anatoa mandizi na zinaharibikia pale, na kuna soko hapa Nairobi mtu anazihitaji. Kuna kampuni ilikuwa hapa ilikuwa inaokota watermelon na ilikuwa inaenda all the way to Garissa. Inapata kuzipeleka mahali zinafunwa, zingine zinaachwa mpaka zinaharibika. But hiyo watermelon ikifika Garissa kuna mtu atainunua mia ngapi? 500. Na hapa unaweza hata ipewa free. Hata tumekuwa tunaangazia kwenye habari, unapata upande mwingine kuna abundance of food mpaka inaharibika, upande mwingine watu wanakufa njaa. You get what I'm saying. Kama leo sasa nimeongea na watu kutoka Ukambani where I come from. Everyone is worried. Akujanyesha tangu last week. When Ruto came there alikuwa very clear, we don't need rains, what we need is water. Na watu waka criticize ni wale tu hawakumuelewa, but we all agree we don't need rains. Sasa kwa shamba yangu nikipata maji nitalipua, mtakuja kununua matunda kwangu, kwa sababu mchanga upo mzuri. Basi mchanga upo, tunajua maembe zinatoka kule mzuri. So what we need is water. Na kwa hiyo plani bado ya 5 trillion ameka budget ya kuchimba 50 mega dams size of Masinga hiyo level. And zikiwa 50 we have 47 counties. So tungeomba maybe kama kila county itapata moja, hizo 3 extras yako Ukambani cause na northeastern huko ndio kuna challenge ya maji kidogo. Unaelewa? Na akifanya hiyo atakuwa mkulima anaweza lima. Unajua kitambo Edwin ungeenda kwa shamba
aungehitaji kuona sufuria imewakishiwa moto ndio ukule. Unakula tu mapera huko na vyakula na mahindi. You understand? Na unarudi home. Na hapo ndio tunataka turudi kama nchi, cause hii mambo ya climate change, mvua kidogo inatudisappoint. Hiyo ingine ya mabarabara, health, tunaona amejaribu. Unajua kuelezea ni aje huyu mtu amejaribu kuweka wa Kenya half kwa insurance cover. Still hakuna mtu angeona hiyo dream a year back. Sasa hapo Mr. Joseph Kilonzo. Rais anaweza kuwa na vision nzuri. Yes. Lakini unajua rais afanye kazi peke yake. Yes. We have these governors, 47 governors, we have mawaziri pia wanamzunguka. Je, hawa watu ambao wanamzunguka, do they have the same vision? That is the challenge now. Na nimeona magavana wengi wana complain. In fact nimetoka kuambia mzee mwingine, wacheni kuona Ruto ni kama Mungu. Mungu mwenyewe alikuwa huku na akatuacha na hii mashida. Unajua watu wote wanaelekea Ruto ni kama yeye ndiye Mungu, anafaa kusoti hii mashida once ishe. Kwa sababu tumeona pia gavana wa Murang'a na succeed. Bas. Sasa tunataka wale magavana pia at your level. Fine, we understand our resources are scarce. Na that hapo nilikuwa nakuja kuambia wa Kenya, tusipige kelele. Wacha aende achukue hiyo program anataka ya PPP, because we realize it's a fair program. Kama hii expressway kuna mtu ana gari na kuna mtu hajaitumia coin yake hapo. Wewe entwini uko na gari unapita hapo lipa. Innocent ako hapa ako na gari yake anapita lipa. Joseph ako hapa ako na gari yake pita. Mama ako huko Makueni ama Masaini na ana gari na hajaitumia alipi. That's fair. Again, hakuna tax yenye inasema, si unajua ile inajisimamia kwa ile toll. So inakuwa ni wale tu wamepita, hiyo pesa ndio inakolektiwa inalipa mwenye ametengeneza. Okay. Lakini tumeona kama sasa hii 11 trillion tunaongelelea imeletwa sababu ya ujenzi. Na ile kitu kingine nataka, kuna huyu mwenzangu umepigia simu mambo ya corruption. Nicholas Wanjala. Tusiseme tukiangalia Ruto, hakuna president amekuja akatibu corruption kama Ruto. Kwa mfano Innocent na Entwin, kama uko na rafiki ama relative kidogo, kama uko na rafiki ama relative anafanya mahali kama cashier kwa government, either KWS, immigration and TSA ama wapi, mwambie kesho akikuja nyumbani akuimbie 10 bob, sio 50, 10 bob akuletea kuonyesha. Ruto aliingia akapeleka pesa yote kwa single account government. Ni kama ile Mfrench ilikuwa ina run for 50 kilometers, anaizimba yote huko hizo mashimo. Pesa iko kwa kikapu moja. Maji ifikie mlengwa. Thank you. Unaelewa? Watu hawajui government cashiers used to have masks. Cash office nyuma ilikuwa na room kama hii yako, iko na pesa, huwezi kaa hapo bila mask. Hiyo yote Ruto aliondoa. Ameleta kitu inaitwa e-procurement. Na watu wanaipinga. Shikilia. Umeshika. Na hiyo ikienda through, sasa hii pesa tunaona inapotea, itapungua. Cause ile e-procurement pia inaleta system nyingine mzuri. You only procure when you have money. Unajua tumekuwa na planned program corruption. Sababu kama ni kalamu nitaenda kuinunua 20 bob. Na unataka nikisupply leo unilipe after 4 years. In fact nakuletea na sijui utainilipa lini. You understand? Na ile LPO ulinipea, nilienda bank nikafinance. Ile interest si yangu, ni wewe naekea kwa hiyo kalamu. Unaona mtu amepeana kalamu kwa government at 50 bob, unataka kuita ukora. Alichukua loan, kuna VAT, yani iko na cost mingi sana mpaka inabidi but ile e-procurement inakuja kusoti hiyo. Na mtakuwa mnaona ulipeana na ngapi na unalipa hivyo. Sasa shikilia hapo. Unajua kwa hii procurement utaiboma masuala mengine. Anaitwa mchambuzi wa masuala ya kiuchumi Charles Karisa. Tulizungumza naye akaelezea umuhimu wa hii hazina, kwa sababu wanasema mwananchi hata kuwa anatozwa kodi zaidi. Yaani rais ako mahali pabaya sana. Kuna deni, unasema rais anahitaji 5 trillion kufinance hii miradi kufika Singapore. Lakini 5 trillion inahitajika, deni ni 11.8 trillion. Kidogo upande huu mlipa kodi hataki kutozwa zaidi. Wacha tusikilize huko. Okay. We have a strained budget. Amekiri rais mwenyewe kwamba tuko na physical deficit ambayo lazima tuiaddress, na kuiaddress hiyo lazima tutafute mbinu zingine za kutafuta hela, na mbinu ile ya kutafuta hela mojawapo ni kutafuta partners ama wawekezaji tofauti. Mapato ambayo tunapata hatuwezi kutekeleza majukumu yetu kama serikali kwa sababu ya physical deficit. Alafu Ososi senator upande wa Vihiga akazungumza akasema rais ana mipango mizuri lakini si ya kusuluhisha matatizo yanayokabili Mkenya kwa sasa. It's not about tomorrow or 6 months to come or 1 year to come or even 2 years to come. It's things that he has ambition to do in future. For those ambitions to be achieved, he needs to put money to it.
Where is the budget? There is no budget to it. Sasa basi tutoke kwa hii issue. Yes. Kuna hili swala ambalo limejitokeza imetolewa leo na Oxfam. Pengo la maskini na tajiri linazidi kupanuka sana. Na hii ripoti imepewa jina Kenya Inequality Crisis, The Great Divide. Inaonyesha kwamba kati ya mwaka 2019 na mwaka 2023 5% ya Wakenya wanaolipwa fedha nyingi walinyakua 60% ya utajiri mpya uliotengenezwa nchini. Wakati huo nusu ya wananchi walipata 3% pekee ya ukwaji huo. Bwana Nicholas Wanjala ukiwa Trans Nzoia. Naam. Natumai unanipata. Napata kabisa. Hizi taarifa umezipokea vipi kuhusiana na shirika la Oxfam kwamba inasikitisha kwamba wanaomiliki utajiri mkubwa zaidi, matajiri 12 au 12 wanaomiliki utajiri wanamiliki utajiri mkubwa kuliko jumla ya wananchi milioni 43? Ni jambo la kusikitisha sana na unafaa maybe lile jambo Oxfam kusema ni kuwa hawa matajiri 12 ni wanasiasa wafisadi. Ni kwa sababu ya kile ambacho nilisema hapo mwanzo ni wafisadi. Watu ambao wana tumbo kama kuzimu alishibi, wanatafuta kula kila wakati. Na kwangu ukitembea Kenya unaona that disparity, that variance ni kubwa sana kati ya maskini na tajiri. Ukiangalia nusu, actually kuna wakati 3%, only 3% ya Wakenya ndio matajiri. At least 3% ndio wanapata mshahara kubwa zaidi na mali nyingi sana hapa Kenya. So langu ni hivi, inaangazia usaliti wa serikali, number 1, usaliti ya wanasiasa, number 2, usaliti wa watu ambao wa Kenya waliwaaminia sana kuwasaidia. Na ndio jambo lile ambalo nimesema hapo mwanzo kuwa mambo yote tunayoongelea ndio ni mazuri kwa masikio kusikia, ni mazuri sana kusema, lakini tayari tuliwapatia kisu mkononi wakate nyama, lakini badala ya kukata wanatupatia harufu, sisi tunusia ile harufu tu, lakini wao wanakula ile nyama wanakula ile nyama, sisi tunanusia harufu tu. Hii serikali ilipoingia ilikuwa na matamshi mazuri sana, ile bottom up. Hata kila mtu akaaminia sana kwa sababu ya ile bottom up. Na ile bottom up kama angeifuatilia sana ndiye ingesaidia sana ku narrow that gap between the rich and the poor. Yani kuleta maskini wengi ambao wako chini, kuwaleta karibu na ile class ya juu. Lakini badala yake tuliona it's a turn around thing. Hakuna jambo kama bottom up. Sasa tunaangalia mambo haya, maskini watazidi kuwa maskini zaidi, tajiri watazidi kuwa tajiri zaidi. Na hapa Kenya masuala ni haya. Ukitaka kuwa tajiri wa haraka, wewe enda kuwa tu mwanasiasa, because hao tu ndio wanaenda kupale na kukula pesa ambazo si zao, pesa ambazo hawakufanyia kazi. So kuna mambo ambayo Ruto anafaa kufanya kama serikali ya sahi. Mambo ambayo amesema juzi ambayo ni big four agendas, ndio mambo ambayo angeyafanya mwanzo ili to close this gap between the rich and the poor, because all these things are directed towards breaching this gap. But now it remains a story, it is a mirage. Hatuwezi because mambo haya tumekuwa tukiyazungumzia in the last 20 years. In the last 20 years we've been talking about this, the gap between the rich and the poor. Kuna wakati moja tukasema we go into austerity measures ambao tu ni jina. So all these things is directed towards the reality, facing the reality of a nation. When can we sit down and ask ourselves tough questions? Hizo ndio mambo ambayo sisi tumekosa. Kwa sababu tunapenda kupigia wanasiasa makofi, tunapenda kuwapigia, lakini hatutaki kuwauliza maswali magumu. Leo nilikuja nikakuahidi hili, si kufanya. Kesho nakuja kukuahidi tena, sijafanya. Nakuja tena kukuahidi, hauniulizi swali, wewe unaendelea kuahidi ile ya kwanza ulifanya kweli. Sisi wananchi wanafaa kuuliza maswali lakini hawaulizi tena. Sasa Nicholas, angalia. Kusikitisha. Naam. Angalia kaunti ya Trans Nzoia. Wewe uko pale Trans Nzoia, uko upande wa Magufuli. Na maanisha Iko upande wa Magufuli, mimi ninakaa kwanza constituency na ukitaja jina Nicholas, make sure unasema Nicholas Wanjala Siamba, unaongeza ile jina Siamba, ni jina muhimu sana. Nicholas Wanjala Siamba, kwa sababu wananchi wananijua kwa hilo jina. Sasa
Siamba, angalia upande katika utafiti wanasema kaunti ya Turkana watu 4 miongoni mwa 5 wanakosa pesa za kushughulikia mambo ya kimsingi, mfano kununua chakula. Labda upande wa Trans Nzoia iko vipi? Kwa sababu wakati mmoja nimekaa sana Trans Nzoia, naelewa maeneo ya Trans Nzoia. Pia ilitajwa kwamba kuna viwango vikubwa sana vya umaskini. Hapa Trans Nzoia maybe kati ya watu 5 maybe wawili ama watatu wanashindwa kujikimu kabisa. Mwanzo unaweza angalia hivi majuzi ripoti ambayo tumekuwa nayo wakati wa mafuriko. Unaweza angalia especially constituency yangu ambayo ninaenda kusimama kwayo 2027 kuwa mbunge pale Kwanza constituency 2027. Ukiangalia sisi pale Kapomboi ward ambayo iko ndani ya Kwanza constituency ndio walikuwa largely affected. Na ukiangalia makazi ya watu wengi ambao wamekuwa pale, ambao makazi ya watu wengi ambao yameoshwa na maji, unaweza angalia miundo misingi ambayo iko pale. Tumeacha hiyo, ni hali ambayo ni mbaya sana. Slums nyingi sana ziko hapa Trans Nzoia. Ukienda eneo la Kipsongo, ukienda pale Falkland, ukienda yale maeneo yote yanaashiria ile disparity gap between the poor and the rich. Tuko vibaya. So the government needs to have targeted programs. Kama vile ule ndugu alisema pale Bwana Innocent kuwa Ruto angefanya kitu kimoja, kulenga kitu kimoja ambacho kingefaidi Kenya. Kama ni housing project, ikweni hiyo, na make sure kila mtu amepata makao. Wale ambao wako atoe hizi slums problems ambazo tuko nazo sasa hizi kwa zimetoka. Lakini sasa ikutapatapa which shows misdirection, which shows trial and error. Yani tunajaribu ni lipi litafanya. Na muda unaenda hausimami. Time is waiting for no one. So tuna matatizo hapa Trans Nzoia ambayo ni makubwa sana. Na nataka many special programs za serikali hazijafika hapa kusaidia wananchi wetu hapa ili ku make sure that these problems are alleviated. Nicholas Wanjala, shikilia pale, na nataka kukuuliza swali. Nicholas. Naam. Ningetaka kidogo tujadiliane vilivyo. Wajua vile tunasema bottom up na tuangalie zile vitu sahi rais anafanya. Kuanzia mahali huko, mahali niko Kitui nitakuonyesha houses. Mahali mtu wa Nairobi yako atakuonyesha houses Mukuru. Mahali huko utanionyesha hizi markets, hizi zinaitwa modern markets. Mahali tuko Kitui tutakuonyesha nani hizi amejenga. Ukienda kwa stadiums utaonyeshwa hii imejengwa. Ile kitu naambia watu, na ukienda kwa Hustler Fund, hiyo pia ni project. Na hao watu memesho na hapo Waturkana, Hustler Fund imepea mtu platform. Mahali huko uhitaji simu, uhitaji connection. Ni wewe na simu yako. Kuna mtu leo ndio aanze biashara 500 kwake imetosha. Hata bodaboda wako hapo stage, waulize maswali. Kwa hivyo unapinga huu utafiti wa utafiti nataka kujibu Nicholas. No, hiyo gap iko. Kwa sababu kuna watu wana pesa na hawana chakula. Ni kweli. Watu wako na pesa na hawana chakula. Kuna watu nimekuwa Turkana, mtu ana pesa lakini hakuna chakula cha kununua. Sasa hiyo tunarudi pale kwa ile wakati ile program. Unaona hii program president anafanya na purely, and I can tell you can do your research, vitu zote amefanya zimetouch common mwananchi. Unaona vile anasema ameepa ile ya bottom up. Modern market zikijengwa kidogo Edwin, twende vizuri na Innocent utanijibu hiyo ukianza kuongea. Modern market zikijengwa, wale watu wanatandika pale ni wale mama mboga. Si ni mtu wa chini. Nicholas, unasikiliza? Haya, zile nyumba zimejengwa housing. Nataka nikuhakikishie huyu Nicholas mali zinajengwa kwake, mali zinajengwa. Si umesikia yeye anataka kuwa mheshimiwa? Hataenda kukaa kwa zile nyumba. Wale watakaa pale ni wale tu wananchi wa kawaida. That is bottom up. Edwin, iuliza Nicholas, sahi ana fuliza, ana hiyo Hustler Fund. Watu wako na Hustler Fund pia ni wale wa bottom up. You understand? Nenda kwa hizo stadiums. Nicholas ni mtu wa kucheza golf. Stadiums zikijengwa zinaenda kuchezewa na watu wa kawaida, wale wetu wa pale nyumbani. Waelewa? Kumaanisha ya kwamba program zote rais ameleta. Okay, twende kwa hii health. 27 million Kenyans wako ndani. Kitambo walikuwa tu wale tu mambo nyenye, wale wako na pesa. Wako wamefika hata 7 million. Sasa hii tunaongea kuongelelea over 20 million. Wale wa chini na wengine 1 million na wangejiweza kulipa kama unasema Turkana, washalipiwa na government. So wako na insurance. Pure bottom up. It can never be pure bottom up like that. You understand? Shikilia hapo. Naona kidogo wewe na Nicholas kwenye simu mnachemka sana. Wanawasha, wanakuwa fire. Nicholas, shikilia kidogo mambo ya nilipo nafasi ni mjibu ili shikilia kwa sababu rais amesema tunahitaji maji, hatuhitaji mvua. Turkana kuna mchanga lakini hawana maji. Naam, ni kikao cha hoja msikilizaji, pia ndakuwa na kushirikisha japo tuna dakika kama 6 hivi tuweze kukamilisha, lakini ni tuende haraka sana nimpate Innocent. Na unaona tuzungumzie hili
by the way, hii utafiti ya Oxfam ukifuatilia vizuri, sasa hivi kuna people who are only afford breakfast, lunch na sapa kidogo. Kuna mtu bora ale asubuhi. There's a Kenyan who skips certain meals. In fact ukiongelea hapo ni Kenya nilikuwa nataka niguzie, kwa sababu Oxfam wanaita Kenya's inequality crisis. Yes. The great economic divide. Na wanasema ya kwamba nusu ya Wakenya, that means if we are 50 million, yes, 25 million wana survive na shilingi 130 per day. I like it. Na ukiangalia that disparity ni kubwa ajabu. Na nimependa jinsi mwenzangu hapa anajaribu kuileta. So nyinyi wote mnatofautiana na Nicholas. Joseph. Mimi si niko sawa na Nicholas. Joseph Nicholas unarukwa. Kuna zile vitu ambazo mimi naona kwamba ingefaa zikuwe much more prioritized na ikupatiwe umuhimu kidogo. Kwa sababu kweli unaweza jenga markets, unaweza jenga hata manyumba, unaweza jenga lolote. Lakini kama hujempower mfuko wa mtu, kuna shida kidogo. Kwa sababu one of the major things ambazo Kenya tuna rely on ni wale watu wanaitwa micro and small enterprises. Wale watu wa mabiashara ndogo ndogo. Nao ndio wanasukuma uchumi. Nao watu ndio wanapush uchumi. Watu wa boda au watu kidogo wameachwa nyuma. So tume concentrate kwa ile tunaita brick and mortar, whereby wacha tu tujenge, wewe usijali, nyamaza tujenge. Lakini kwa kweli ingewezekana kwamba serikali kwenda mbele iconsider kwamba au watu ambao wana biashara ndogo ndogo wako empowered. Kupeana nyota ile shilingi 50,000 ambayo ilikuwa inapeana. Mimi hiyo kitu ilinifurahisha sana, kwa sababu niliona kwamba kuna mtu ambaye anaweza boost ile stock yake. Mimi nimekuwa mwanabiashara kwa miaka mingi. Na saa zingine kuna ile pesa kidogo ambayo unahitaji ikupatie ile stability yako katika biashara. Na hiyo nyota, it was a good thing. Hustler Fund vile ilikuja, it was intended actually isaidie wale watu wa chini. But sasa hizi tume overshadow hizo vitu zote na safari ya kuelekea Singapore. Sasa hizi tuna focus more on housing, na hata hatujui kwamba kesho hizi nyumba zikikamilika, au wa Kenya ambaye ni 25 million Kenyans ambaye hawa afford even 130 shillings per day ya kusurvive as a family or as an individual, wata survive kivipi? So kwenda mbele tukielekea hizi siasa za 2027, turudi tu pale kwa bottom up, turudi tu pale kwa mwananchi, tuhakikishe kwamba mwananchi ako sawa. Mwananchi akiwa sawa na pesa zake mfukoni, hata liweje nini iende juu ama wherever it happen irudi chini, ataweza kuafford hiyo nyumba, kwa sababu housing lazima ukue na deposit kwanza ya pesa ya kwanza before uanze kulipa rent, ndio nyumba ikuwe yako, si ati unapewa bure. And the same thing na soko, si kila mtu atapata space pale sokoni. But the best thing ni kwamba imefanyika. Unajua kuna wanasema mgala muue lakini haki yake mpe. Imefanyika na tumeiona. Na hiyo ndio mimi tunaweza sema tunashukuru rais, tunashukuru hatujaona kwa ile miaka yote ya Moi, ya Kibaki, ya Uhuru. Kwa leo imefanyika at an accelerated speed ambayo imekuwa ya juu zaidi. Na hata kweli kwetu kule mimi nimeziona soko, nimeziona stadium na nimeona kweli imefanyika. Na hiyo ndio maana tunasema tunataka tuambie rais asante, tunashukuru bunge, maana hizi the itifaki zote za serikali lazima ziende pamoja, ndio hizi mambo yote ifanyike na ikuwe successful. Okay. So for me I'm good with that. Okay. Sasa labda tuende kwako alafu tuende kutumalizia kwa Siamba kule Trans Nzoia. Kwa hivyo Innocent, ningetaka pia tusaidie wananchi. Unajua mahali umekaa na mimi kuna watu wanatuiga tu na yale maneno tutawaambia. Hustler Fund ililaunchiwa immediately. Unajua mnataka kuonyeshana ni kama hajazingatia sana kuinua mwananchi in terms of empowerment. Ililaunchiwa 1 month. Wewe na Kilonzo umekwama hapo kwa kidogo ililaunchiwa 1 month after he came into the office, November pale 2022. Na imebeba over half of Kenyans. Imebeba 27 million Kenyans. Na wale watu walipewa hiyo pesa close to 70 billion to empower, iko kwa soko. Narudishanga watu kwa ile parable ya Jesus, ile ya talents. Kuna mmoja alipewa 5 akaenda akainvest. Mwingine akapewa 2 akainvest akarudi ikiwa double. Mwingine akapewa yake akaeka. Sasa tunarudi pale. Umepewa platform, umechukua pesa na tumekubaliana na watu ile 500 si kidogo. Sasa tunasema hapo kwa report kuna mtu ana survive na 130. So akipewa 500 na anaona watermelon mahali ama mahindi mahali zinauzwa, anaweza chukua naenda auze apate pesa na ajiinue.
Kwa hivyo kwa ile plan ya kujempower, a lot is being tried. Then after that tumeletewa hii nyota na tunasonga. Shikilia hapo kwa nyota. Yes. Nicholas Siamba. Naam. Malizia kwa sababu pia naona kwenye mitandao watu wanakusifia sana. Kwani ukipinga serikali ndio unasifiwa? Anaitwa Elvis Obongo anasema kama kwa MP. Nataka kusema ukweli. Hawa jamaa wako pale wana based on theory. Leo hii ni kweli kuwa Wakenya wanalala njaa, hawana chakula. Wakenya hawamudu matibabu. Mimi niko kijijini huku naingia katika michango kila siku ya kuchangisha pesa za matibabu, licha ya kuwa SHA iko, bei ni ghali, hospitali hakuna madawa. Hayo yote ni kweli. Mambo mengi ambayo huyu anasema Kilonzo ni theory part. Haijalishi serikali itafanya nini. People don't stay in stadiums. Pesa ngapi imetumika kujenga hiyo stadiums? Priorities, setting priorities for this nation. Ni kweli serikali imeweka hizo. Sasa ukiniambia Hustler Fund imesaidia nani kujenga? Biashara gani inajengwa na 30 bob? Na umepatia 20 million people 30 bob. I mean $30. $30. Hawa wanabiashara wote wanafanya the same thing. You've given them same capital. Sasa ni nani atasaidia mwingine? Sipingi serikali tu kwa bure. Lakini nasema hivi, the government needs to come up with targeted projects specifically to eliminate poverty. Asante, kitu ambayo ni kweli. Asante sana kwa maoni yako. Shikilia pale, wengi sana pia wamechangia katika mitandao yetu kwenye Facebook. Anasema Onyuma Mike anasema following from Siaya Unguja. Elvis Obongo anasema kwanza finest Nicholas Siamba. Tuko na yeye. Wengi sana wamechangia kutoka upande wa Mombasa. Asante sana David Juma na wengine wengi. Asante sana pia wageni wangu kwa kufanikisha kipindi cha leo. Ndicho kikao cha hoja msikilizaji. Siku zote nasema kwamba Kenya ni jina tu, nchi ni mimi na wewe.